Sikiza Suzi, hao Waarabu ambao walikuwa ni masponsa wa Roslyn, hawa si Waislamu. Yataka mjue, si ati kila mtu ni Mwarabu ni Mwislamu. Yanifahamu vizuri, na dini ya Kiislamu yataka mjue si ya Waarabu, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna Mwarabu alikuja na dini katika Qur'ani au historia, hakuna Mwarabu alikuja na dini, na wenyewe wanajua dini ya Kiislamu si dini ya Kiarabu. Unanifahamu? So kuna baadhi ya Wakenya, mnapoona mtu Mwarabu mnajua ni Muislamu. Hawa Waarabu wa Roslyn na Lebanoni ni nchi ambao kama kwetu tu Kenya, Waislamu na Wakristo, kama vile Morocco, Egypti, kuna Waislamu wa Kristo, kuna Waarabu wa Kristo, kuna Waarabu Waislamu. Nchi ya Saudi Arabia, citizen wa hapa kama vipi? Hii ni nchi ya Kiislamu. Saudi Arabia ni nchi ya Kiislamu. Mtume wetu la sala masala akashukia hapo, Mtume Muhammad, ushanifahamu? Kwa hivyo hii nchi kulingana na hata sheria ni sheria ya Qur'ani. So hivi vituko vya Waarabu wanavyofanya, hawa si Waislamu. Dini ya Kiislamu hairuhusu, hata kwetu Kenya Muislamu akifariki hairuhusiwi mtu kumpiga maiti video, hata kaburi lake, ama sijui kuposti mitandaoni amekufa, no way. Dini ya Kiislamu inakataza, si dini ya Kiislamu. Yani dini ya Kiislamu na mavile vile Mwenyezi Mungu au mtume wetu alivyoongea katika maadili yake, na Muislamu akishafariki immediately, akiwa ni mwanamke anaenda kuoshwa na wanawake msikitini, alafu anaombewa immediately, anaenda kuzikwa. Akiwa na mwanamke akifariki immediately, anaenda kusafishwa na wanaume msikitini, anaombewa, anaenda kuzikwa. Ushanifahamu? Hata mimi nikafariki saa hii, nimeslimu, mimi nilislimu, immediately mimi naenda tu kusafishwa, naenda kuzikwa. Hakuna sijui niende Kenya, hapa hapa Saudi anazikwa. Sababu gani? Dini yangu ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hawa Waarabu hawa au ni Waarabu wale ambao wenye vituko humu mitandaoni, alafu ni Wakristo. Huwezi kupata Muislamu anafanya vituko vya hawa wanavyofanya, na mtu umesoma dini. Hakuna. Hawa si Waislamu hawa. Unanifahamu? Hawa ni Wakristo hawa. Ama vipi? Hawa ni Wakristo ama pengine dini nyingine, lakini si dini ya Kiislamu. Hawa si Waislamu hawa. Huwezi kupata Muislamu ambaye amesoma dini ama anaelewa Uislamu anafanya vituko kama vya hawa walikuwa ni masponsa wa Roslyn, ati wanafanya urongo. Yaani fahamu, Muislamu akifariki hairuhusiwi kabisa, hata kwetu ulimwengu mzima, yani dini ya Kiislamu hairuhusu. Hairuhusu kuchukua video sijui maiti, sijui kuposti mtandaoni au kaburi la maiti, no. Hairuhusu kabisa. Dunia nzima ni haramu. Ni ukichukua video unachukuliwa hatua, ujue hatua unachukuliwa. Kwa hivyo hawa Waarabu wa Roslyn ni Wakristo hawa, si Waislamu, na hizi vituko wanazifanya. Ujanifahamu? Na hapa Saudi Arabia kuna Waarabu wakuja foreigner kama sisi wa Kenya, wako kibao Waarabu wa Kristo hapa, na wanavaa vile vile tu Muislamu kuvaa mabuibui, kama nyinyi tunaona wanawake wa Kenya wengine wanavaa mabuibui. Si ati kila anayevaa buibui ni Muislamu ama vipi? Na vile si ati kila unamwona mtu mweupe ni Mwarabu ni Muislamu, no. Kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini nje ya Saudi Arabia watu wa citizen hapa ni Muslim, all citizen here wote ni Muslim. Shanifahamu? Kwa hivyo Lebanon ni nchi ambayo ile lifestyle yao ni kama tu kwetu Afrika, kama vile Europe, imechanganyikana Waislamu na Wakristo wengi, hata uongozi unaona sasa ni kama vile Kenya. Kwa hivyo hawa masponsa wa Roslyn, hata mwanamke anavyojiachia kwenye mtandaoni ni Mkristo. Huwezi kupata mwanamke wa Kiislamu tu anajua dini anajiachia sura yake kama hivi. Wacha hao wetu wa Kenya ambao wanafanyanga vituko vituko nini nini, msitizen hapa ambao hata kwetu Kenya ambao wameshika dini, huwezi kuwapata wanajiweka sura zao mtandaoni ama vipi? Dini ya Kiislamu hairuhusu mwanzo. Ni vile watu hatutii, baadhi hatutii ama vipi? So kuna baadhi nyinyi mmeajiliwa na Waarabu ambao si wa Islamu hapa Saudi Arabia. Si kila Muislamu, na kulingana nje ya Saudi Arabia, ndio maana unakuta hata ukija wewe Mkristo hapa unavalishwa buibui ama unavaa uniform. Ni Wakristo wangapi wanavaa buibui? Sababu ni kulingana na utamaduni wa hapa. Ukifika nje ukufa utamaduni wa hapa. Kwa nini nyinyi mnapa uniform? Sijiulize. Kwa nini usiruhusiwe kuvaa miniskirt?
Hama vipi? Urusi kuvaa mini skirt sababu kulingana na sheria ya nchi. Urusi kukutana na mwanamume sababu kulingana na sheria ya nchi. Hama vipi? Mimi siruhusi na mwanamke sababu kulingana na sheria ya nchi. Ni nchi ya Kiislamu, ni nchi ni sheria ya dini, sheria yao. Kwa hivyo hawa wanaoyafanya hawa mabosi wa Roslyn si Waislamu, hawa ni Wakristo hawa. Unanifahamu? Uwezo kupata Muislamu anafanya vitu kwa anavyofanya, sijui mwanamke amekufa, sijui nini anaonesha kaburi, nini watoto wako hapo hivyo, ni urongo. Uwezi, dini ya Kiislamu haruhusi hivyo kabisa. Hawa ni Wakristo, na wale wa vituko mitandaoni humu nini basi, kutafuta pesa hizo ma TikTok nini basi. Ama vipi? Tena ni wale watu ambao wana njaa tu, Waarabu wana njaa hawa. Ungefikiri mtu mwenye pesa zake zafanya vituko kama hivi. Ama vipi? Hawa ni wale Waarabu tu, maisha yao tu ni ya kawaida kama sisi tu wengine. Ushanifahamu? Maisha yao ni ya kawaida sana. Yaani kawaida sana tu. Si ati matajiri. Na pesa tu tunaona Waarabu, basi kila Mwarabu ni pesa na pesa. Si ati kila wajua kuna Waafrika mnachukulianga mkiwa na mtu Mwarabu na mna kila Mwarabu ana pesa. Vile mnavyochukulianga baadhi wazungu tu, wazungu wote wana pesa. Si wazungu wote wako na pesa. Kuna wazungu ni maskini, ni mafukara na nana street kule Europe. Unanifahamu? Na ndio vile vile hapa Saudi Arabia kuna Waarabu wengine wenye pesa, wenye kuna wengine ambao wana pesa. Ulimwengu mzima uko hivyo. So kuna baadhi ya watu hizi rangi mshaziona unajua zi hey, pesa. Ama ukishaona mtu mweupe tu yule ana pesa. Ambapo hao watu ndo vile vile tu kwetu Afrika kuna maskini, kuna matajiri. Yatakamjua hivyo. Hapa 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 Saudi Arabia kuna matajiri, kuna maskini vile vile kwetu. Sema tu kulingana sheria ama utaratibu wa serikali ulivyoweka, wanajaribu sana nje ya Saudi Arabia, najaribu sana kujali mwananchi kulingana na sheria. Kama vipi? So kuna watu nyinyi wa Afrika, sisi wa Afrika tukiona, yaani ukiona tu mzungu unaona eh, mzungu ana pesa, ama ukiona Mwarabu tumbo zinyopo najua ana pesa. So unaona sasa. Ama ukiona Mpakistan, alafu wengine hawajui kutofautisha Mwarabu na Muhindi na Mpakistan na Mbangali. Unanifahamu? Hizi zote ni sura tu moja ukiziangalia. Sasa waweza kumpata mwingine, kama kuna mwingine leo kumuona alizalishwa na Mbangali. Akasema na Mwarabu, ni Mwarabu, lakini ukiangalia na vongea tu jozi ni Mbangali alimzalisha. Unanifahamu? So wengine ukishaona tu hizi ngozi, yani mtu ukishaona tu hizi nywele, sababu nywele za Waarabu na nywele za Wahindi, nywele za hao Waarabu ziko sawa sawa tu na sura tu ni zile zile. Kwa hivyo kuna baadhi watu wamjua kutofautisha Wahindi na Waarabu. Ama vipi? Amjua kutofautisha Wamasri na Walebanoni na vile vile Wairani, amjua kutofautisha. Sasa nyinyi mkiona tu mtu mweupe na nywele zenga Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu. So hao wako tofauti na dini vile vile. Kuna Wairani wa Kristo, kuna Wairani vile vile Waislamu, kuna ama vipi? Kuna vile vile wa Moroko wa Kristo, kuna Moroko Waislamu, ama vipi? So sasa kila Mwarabu ni Muislamu, kuna Waarabu ni wa Kristo kama nje ya Lebanoni, lakini nje ya Saudia wote wa citizen hapa ni Waislamu kulingana na sheria pia. Ni yote ni Waislamu. Ama vipi? Kwa hivyo hawa Waarabu mnaongelea kusijui Suza nani huyo Rozi? Hao ni Wakristo bwana, hao ni Wakristo. Uislamu hauruhusu hivi kabisa. Hauruhusu kabisa kuonyeshwa hivi. Unanifahamu? Hairuhusi kabisa. Kwa hivyo ni Wakristo, hata vitu kwa anavyovifanya huyu jamaa na mke wake ni Wakristo.